katika sana moja movement mama na muziki tuna inspire community, tunafunza jamii ambayo tunaita entertainment kupitia muziki, kama vile ndugu zetu wadogo vile tunaweza waeleza kwanza high school na hizo kesi zinazotokea. Pia kuna vile tunaweza husisha wachane na mambo kama haya wa kinga na Department ya environment. Pia tunashughulika na kurecycle na upcycling, so tunajenga kama hizi glasses za wine hizi, so ile imeharibika, ile imetupwa, tunachukua tunakata inakuwa glasi ya kunywa maji ama ya kuweka kando vitu kama hizo. Na pia tuna grupi, tumeanza tunakuja pamoja, tumeanza kuingia mtaani, tunataka kufanya ile door to door collection kama sanaa moja hiyo department, no at least tuweze kupata capital ya kununua vifaa zingine za kufanya hizi kazi ziwe rahisi. Kilicho tusukuma ni kwamba sisi kama CBO kikundi tunahusika na mambo na mazingira na mambo ya jamii kwa ujumla. Asa tuliona siku ya leo tufanye usafi hapa jua kali, kwa kuwa sisi nyote tumebeza hapa jua kali, so ni lazima tuonyeshe upendo mali tunakaa ndo tuweze kuspread kule nje. Ndo maana siku ya leo tuliamua tuanze na jua kali na mtaa jirani hapo wa bondeni. Nashukuru Mungu sana moja, tumekuwa kikundi cha vijana ambacho tunakuza talanta especially mziki, kucheza boli, kucheza, kufanya mambo mengi ya kusaidia jamii ili kujiepusha sisi kama vijana kujiepusha na mambo mengi. Na pia tunashukuru Mungu pia kwa county government and His Excellency Granton Samboja pia kwa kutuonyesha mkono wake wa kutushika, waziri wa michezo na sanaa pia tunashukuru. Alafu pia tunashukuru ile commitment kwa vijana wenzangu pia tunashukuru. Yani kama kikundi kwa saizi tuna changamoto mingi ambazo tunazozipitia hasa kifedha, hasa ukizingatia wakati huu msimu wa corona, si ni vijana hatuna kazi na hata vile barua ambao tulikuwa navyo kwa saizi yani tulipoteza. Sasa imekuwa ni changamoto kwetu sisi kuweza ku raise funds kuweza kufadhili kikundi chetu cha sana moja, kwa sababu tuna mahitaji mengi ambayo tunahitaji ya kifedha. So niombe tu kutoka kwetu, tunaomba kama kuna fadhili anaweza kutusaidia tushike mkono atusaidie mali na kutusaidia. Katika miezi inayokuja kutakuwa na talanta 06 talanta festival ambao tunaangalia mikakati, kwa sababu kuna changamoto wakati huu wa COVID vile tunaweza kuifanya virtually. Kuna timu ambayo inaangalia hiyo mikakati ndio pia tuweze kuwa na talent, maana kuna wengine wako huko vijijini na pia wamebarikiwa na talanta zao. So we as a county government and as His Excellency the governor, we are very keen on how we can assist our youth to even grow their talent. We thank God and they are good example. We've got some other groups in Taveta. We're going to visit them, some to Motate and even to Hundanyi, so that we can work collectively. They have set aside some amount in this current year budget on how to develop our youths in various ways. And as an account officer and as a director, I'll make sure that we implement to the letter. Karibu jamii, sanaa moja, kikundi cha vijana kinakuza talanta kama mimi Kingo. Leo nimepata moto wa kujua talanta kazi. Kivipi ucheze mpira ukiwa njiani na kuinspire? Njoo sanaa moja studio uwanjani, ukilala usiote ndoto za loto, weka bet kwa ndoto zako. Kingo spoken word artist, voice city.